siwezi. Naeza wakahadi nipate kazi poa. Nilipo kulipo kolimo niwe na life poa. Kila time ni kutopap si kuokoa. But bila wewe misiwezi. Oh Lord, no. Bila wewe siwezi. Try before. Na sikuweza mimi. Oh Lord, no. Bila wewe siwezi. Try before. Nasikuweza mimi. Try before, haikuwa kinime try now. Haijawa sita try in future cause haita work. No, bila wewe misiwezi. Try before, haikuwa kinime try now. Haijawa sita try in future cause haita work. No, bila wewe misiwezi. Try before, haikuwa kinime try now. Haijawa sita try in future cause haita work. No, bila wewe misiwezi. Try before, haikuwa kinime try now. Haijawa sita try in future cause haita work. No, bila wewe misiwezi. Wow. Napenda hii tena zaidi. Asante sana. Asante sana.